kuna TAKERZ dancers wako pale. Samani, njoo kaka. Waje ni wacheki kidogo TAKERZ dancers. TAKERZ dancers kujini kidogo. Unawacheki kidogo, mpige picha yangu anakuonesha. Nataka kupiga no story kidogo. Naomba tu mje hapa hivi kidogo. Best dancers bana. Da! Oh jamani, kwa kila mashindano yani waga akosi yani. Sijui nianze na nani. Nitaanza na Asua. Si lazima Asua leo. Unakwaje kaka? Poa poa. Uko fresh? Uko fresh bana. Unakuita nani? Wananiita the TAKERZ. Eh? Are you the TAKERZ? Au sio bana? Uko fresh? Niko fresh kama kaka. Neno moja kwa ushindi wa siku ya leo. Ah, tunashukuru sana mafans, support wametupatia na tunashukuru Mungu. Maana tuna deserve. Thank you sana. Hongera sana bro. Ah, shukran. Mwingine hapa anaitwaje? I go by the name Jwala the TAKERZ. Neno gani moja tu kwa sababu ushindwa leo? Mimi nashukuru tu. Mimi langu ni kumshukuru Mungu sababu yote ni Mungu tu na bidii pia. Bidii. Amazing sana. Nakwaje bro, unaitwaje? Guys the TAKERZ. Jamaa wengine na nguvu hapa lakini kwenye stage da kidogo mvunje pale. Mgaza the TAKERZ. Au sio bana? Bana. Amazing sana. Okay, kuna huyu hapa ajepiga story. Nakwaje bro, unaitwaje? Safi, naitwa Bubbly. Bubbly the TAKERZ. Au sio? Amazing sana. Before niongee na CEO, acha niongee na huyu jamaa hapo. Unaitwaje? Balo. Balo. Jamaa. Noma sana. Hongera jamaa, umeweza kwenye stage. Waze brother, shukrani, shukrani. Una lipi la kusema pengine kuhusiana na ushindi wa leo? Mimi nitasema sana shukrani kwa mafans. Unajua hao ndio wametuweka hapa sasa hivi. Na ushindi tusingeweza peke yetu bila ushirikiano wao. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutusupport. Yeah. Sijui kama udogo ataweza kuzungumza before nifike kwa Asu. Inakuwaje bro? Uko poa kabisa? Umekula kweli? Unaitwaje alafu? Omis. Okay, piga picha yangu atakuwa anakuonesha tu venye yuko lakini sio atakuwa anazungumza mengi zaidi kuhusiana na yeye pia. Inakuwaje bro? Safi sana. Kama kawa. Kama kawa. Wewe ndo unakuita nani? Hebu kwa mtazamaji, hebu waambie kabisa. Mimi wananiita Asu the TAKERZ. Asu _ the TAKERZ. Yep, yep. Okay, before nikuulize maswali machache kidogo, nahitaji kujua mwaka ambao umeanzisha dance crew ambayo ni TAKERZ dancers and right now ina take over the country. Tumeanzisha 2012 mpaka sasa hii 2022. Kwa hiyo ni muda mrefu. Ndio. Nilipata story kwamba mlikako wengi alafu wengine katika njia huko katikati wengine wakajitoa vitu kama hivyo. Ni kweli? Pengine mlianza wangapi mpaka sasa hivi? Umebaki kwa wangapi? Kweli tulianza, unajua muziki ama dancing kama safari, kama matatu vile. Unapanda, mwingine ameplan mimi nitashuka mwisho, mwingine mimi nitashuka katikati, mwingine kama hivyo. Sasa wengine walishuka, wengine wakaamua tuende paka mwisho tuone vipi. Lakini tunatarajia wengine pia, wale ambao wana talanta pia tunawaruhusu, mlango uko wazi. Ndio. Sasa nafasi zipo? Nafasi zipo. Ajabu sijaona yani mtoto kiki katika dance crew yenu inakaaje ina. Kweli watoto wa kike wapo lakini wako na TAKERZ girls yao. Tuleka TAKERZ dancers boys na kuna TAKERZ dancers girls. TAKERZ girls, TAKERZ girls. Yeah. Kwenye stage mara ya kwanza walivyoita TAKERZ dancers wamekuja jamaa wengine, alafu baadaye mara ya pili wakaja kundi lingine ambao ndo nyinyi sasa mko na uniform. Wale wa kwanza walikuwa kwa kina nani, lakini pia kuna kundi lingine ambao ni nyinyi sasa. Wale wa kwanza ilikuwa sisi lakini ilikuwa tujavaa uniform. Bado ilikuwa sisi. Haukuwa stage, haukuwa stage. Wa kwanza haukuwa. Ndio, mimi sikuwa kwa sababu ilikuwa natayarisha jezi ya main performance. Sikupanda, wenzangu wakaenda pale kufungua stage. Ndio waliporudi tukavaa uniform ya main performance, ndio tukarudi kwa stage. Ndio ndio. Pesa chini ambayo TAKERZ dancers mnaweza mkalipwa kuperform kwenye event fulani inakuwa kama ngapi? Kiwango cha pesa siwezi taja. Chini, pesa ya chini tu. Sijasema yani pesa chini kabisa mnaweza mkakubali. Chini siwezi taja kwa sababu hiyo ni maelewano sisi na 1050 hivi pengine. Ndio maana mnasema siwezi taja. Ikizidi ngapi kuja chini uwezi kubali kwenda na washikaji kuperform. Unajua katika maelewano uwezi jua mwenzako ameshikika vipi ama nitajiri vipi. Unaweza taja kiwango 20,000 kumbe alikuwa amepanga 50,000 ikawa. So katika maelewano sisi na yule ambaye anatupa ile kazi ndio tuna ndio. Ila kubwa mshalipo kwenye event ilikuwa gani? Tumelipo hela nyingi kubwa. Tajie tufige pengine from mita 2 to mita 3.
Tumepewa nyingi sana. Kweli. Tumepewa nyingi sana. Kusana no dogo, huwa namuona kwenye events kadhaa. Mkimuita pale alafu fresh, yuko fresh kabisa kwenye movements za kwake.